1. Adore,
Sina maswali mengi ila kwanza nishukuru producer wetu Landry kwa maana aliweza kutuingiza vizuri mwaka wa 2018 tukitazama katika ile misingi ya wafundi manaki wale maproducer ambao walishatuonesha kwamba kuweza kutia pointi moja katika plan français manaki ni plan large lakini ina kitu chake ambacho hakifanani na zile plan américaine zile large. Felicitations kutuingiza 2018. Ila nikienda kuangalia vizuri video jinsi ilivyo ni tofauti sana na audio. Kuna tofauti kubwa sana zaidi. Kwa maana kuna vitu vingi katika hii video hatuoni. Tunasikia sauti ya kike kwenye audio ila kwenye video hatuoni mtu, hatumuone hata huyo mtu ni nani. Na kingine kama swali sijui ati nitauliza mwenye muziki au sijui ati nitauliza producer, sijui ati director hadi moja kwa moja tu ni tefasi moja. Tukiangalia stricta ya hii nyimbo, ile scenario jinsi ambao waliipanga. Haitoshi, hatujui kwamba muda ulikuwa mdogo wa kuweza kuandika. Kwa maana tunasikia unaimba punguza dozi lakini hatuoni ni nani ambao unamwimbia. Tunaona wanawake wengi ila hatuoni ati ni nani ambao unamwimbia. Na kama yupo mliamua kumtoa katika hii video ama mtamuongeza siku nyingine hatujui kwa maana video tayari imeshatoka. Asante. Asante sana. Naitwa Fali, kwa jina la kazi wanaita DJ Fali. Ni mtangazaji wa shukrani zangu kwa kuangalia hii video iko nzuri sana. Ni video ambayo wanawake wamejiheshimu, wameweza kufuatia, naweza kusema masharti huwa station yetu TV inapenda sana kutoharibu mila na desturi za Kiburundi. Ongeleni sana. Swali langu lilikuwa nataka kujua kwa hii video nikiangalia naona japokuwa tumesikia management ni demoda fashion, naona imerudi sana. Je, hamwezi kuona kama inaweza kuwa kama kitu cha kusema kama matangazo kwa sisi wa presenter wa tukiangalia video kama hizo tunahisi kama inaweza kuwa wakati kushika sima tumefanya matangazo kwa maana tumeona imerudi, ni kitu kimerudi sana kwenye hii video. Kivodo ameuliza kwamba katika hiyo video mwanamke mwenye hiyo video akuonekana, mwenye ameimba mwenye video akuonekana. Ya, wakati tumeimba na mwanamke alikuwa bado hajaolewa. Tatakila kitu wazi. Alikuwa bado hajaolewa kabisa.
ila wakati tunafanya tunatune video alikuwa shapua kunyumba tayari na bwanake. Tukaenda kumwomba bwanake ruhusa, akatukatalia hiyo mwanamke kuingia video. Tukasema ameimba vizuri sana, hatuwezi kutoa sauti yake juu ya kumuonore, tutambakiza lakini hatakuwa. Na ukiangalia ile verse ya pili bali kwa mwanamke sikuimba, nilikuwa sema majina lakini tulionyesha sana wanawake. Yeah. Na kitu kingine kwa nini tuko tunaimba kupunguza dozi na atakuonesha sima scenario manini kidogo. Nasema kujibia kwamba tumetaka kufanya kitu tofauti. Tumetaka kufanya kitu tofauti na wengine, sio vile vile tunaimba ndio tuonesha. Tumetaka muonekano mzuri wa wanawake, wavae vizuri mavazi ya kujishimu na kipi onekane ikuwe na muonekano mzuri. Nitendo sana. Aliuliza swali na kumbuka, aliuliza kusema eti juu ya asante sana kwanza kwa kutuambia kama tumevalisha wanawake vizuri. Tumekuwa tunapinga sana hicho kitu. Tunapaswa kupita kwetu hapa kwanza. Tunataka RTB na mamedia zingine zote zitakusanyika hapa. Yeah. Kitu kingine chenye umesema eti sijui pako matangazo hiyo ni mode na tunadilia sana. Tumefanya version mbili za clip. Pako version mbili za clip. Pako clip yenye pako hizo publicité di mode hiyo ndani na pako publicité nyingine yenye di mode hakuna hiyo ndani. Nimesema hapo niko clear. Pako video yenye di mode hizo publicité zimo ndani na pako nyingine video di mode hiyo ndani. Nashukuru sana. Ni toma ya gabaidris na wa sangu nunga nishika ni jitwa Brown Talent icha kwa Rema TV wakati na tina wakati ndatu tuweje kuona ushize kumugaragaro video mbona yuko ya tuwa yuko utaribu ke jiki wazo mfise usha kuwa bibi sangu bitatu ibe ni bine kuri jibo nakaye kunguko kuri wewe bivanye n'impano yawe gukorana na Dimoda even kuba ofisi abakunganye nakaye kunguko kuri wewe hama ninakaye kunguko kuri Dimoda ikindi nacho ninakagoye nigiki bivanye n'inshumu za mumaye kunguko kiwawe no kunguko ka Dimoda na kaye kagohe uwagirila ayandi mashira hangi atahuli ukura na walini hama kina chuno gato wa kuri video mko kivodoko sandi ndinu mwenye ajuzi ama sanamu ndawona yuko chanichane kuri kija gichia wani kumukoga sinzi yuko video na nuko ya maze kuwa ofisiel yari gusuira moku ndi kuisenkroniza neza ili or even hanimo na matransition ama efe de transition ali aha anu matari hakine yuko kuyo ama efe agati ama imaji aza kukoya kuyo imaji mingu ili ilute changi na nyaluse ni itali au jari uke kujia muna kote jibo tumekuchagua jibo kwa kuwa msani ambaye atatufasi kuhusu fashion tunafanya ya nguo kama kisi nimesema mwanzo nimesema kama tunafanya biashara zaidi tunafanya Kongo tunafanya Rwanda tunafanya Tanzania, donke kanda lakini tunafanya kazi. Sasa kwa kusema tumchagua jibo kutumika naye sisi tumemchagua kuhusu fashion tunafaida naye hiyo atafaa kuisikie ya nguo ambazo sisi tunatoa huko Tanzania zinatoka Ulaya tukaamua kutumika na jibo na vile vile hata wengine tunatumika nao lakini suwee kubwa ilikuwa ni kutumika na jibo kwanza pia wengine watakuja nyuma. Kisha nimetaka kuzungumzia kwa kuwa sisi na jibo tumekamata mkataba sisi na yeye, ndio kama faida ya kuwa na sisi tumekamata mkataba wa kusaini na yeye kontra miaka miwili kwanza, ila ikiwezekana tunaingia tunaendelea tunatumika, tunaona kama faida yupo ni lazima tutaongeza kontra na jibo. Na nimekuwa nataka kusema tena ya kwamba manager wa Dimoda yeye yupo na ametoa salamu nyingi sana hapa, yupo Japani.
amesema kabisa kwa kutimoda kutunika na jibo amefurahia sana tena zaidi na tunashiki kushikamana na jibo mpaka mwisho. Kwa kuswali Disa aluliza juu ya video sijua kwa translate zinzikuwa zinapita zinajirudilia sijua mbala ndina zaka mpaka mjibia kwa kuswali sijua mbala. Mr. Champagne, tumesema kama yuko ndani ya video sababu alikuwa na mchango mkubwa sana. Alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye video. Nikitaji ni image za mwisho zile zilizokuwa kuvendetwa zilionekana, lakini hiyo basi kote kwa tulikuwa alikuwa mchango mkubwa sana, sio ku video tu na ku studio pia alikuwa na mchango mkubwa sana. Ndio maana alimsema, ndio maana nani Amipro amesema kama tumekuwa na Mr. Champagne. Basi asante sana kwanza kutupatia mwaliko. Maana nilichokifanya ni more than VIP, naweza nikasema vile, sababu tumezoea conference nyingi tunazoitwa tunaambiwa kwa simu moja, lakini kwa awamu hii tulipewa mialiko ya heshima zaidi. Congratulations sana kwa hicho kitu sana, ila isikufanye ukavimba, maana mwezesha na Burundi kimsifia tu kesho anakwambia ni gianga nje unaishora jewe ndavisho wewe Jose jibu. Pointi kuu ambayo nitaka kuzungumzia zaidi ni kuhusiana na sisi kuwepo hapa. Tumekuja lakini hatujasikia project zako, na tumekufuata ni hatujafuata sisi Dimoda kama ni Dimoda, na wala si hatujui Dimoda. Kwanza first time kuiona naiona Dimoda, hii logo ndio mara kwanza naiona. Nilitegemea tungepata vitu vingi kutoka kwako, alafu mambo ya Dimoda yakaja kama kibehind vile, ingetusaidia zaidi kukuelewa, kwa sababu inawezekana watangazaji wengi hawakufahamu. Na kweli kivyangu navyokufahamu, hauko musician wa high level, ni musician mzuri ambaye anayekuja, na nategemea kama kwa hiyo mienendo unazopitia utafika mbali. Kwa hiyo ingelikuwa bora zaidi ukatupa project zako, alafu kwenye hizo project zako ukatueleza mgongoni mwangu nina watu fulani na fulani na kadha wa kadha ambao mnawaona hapa. Sijiulize kwa nini, kwa sababu hizi kamera zinazozoom hapo ni vile wamefanya kazi kilokoloko. Kama mimi kamera singezoom hapo kupiga picha kizizi Dimoda vipi?
Nata kurekodi sija rekodi because sasa tutapeleka demoda on air wakati sijui demoda inahusiana na nini ili kufuata jibu unajua vitu vya jibu. So ingekuwa vizuri zaidi ukatueleza alafu baadaye sisi tuko kama tunafuatia picha kuhusiana na nini kinachoendelea kwa hizi logo tunazoziona hapo. Hicho ni cha kwanza. Alafu kuhusiana na video kwa hadhi yako na kupongeza. Congratulations sana, na nakwambia Mungu uzidi hapo. Anza kaulifu. Ukija hatua zaidi hapo itakusaidia zaidi kufika mbali. Usijigame tu kile cha Mungu usijigame. Hicho ni kingine. Kingine nitaka kufahamu kuhusiana wewe na hao watu wa Dimoda. Japo hujatueleza ndani tutakufahamu. Ilikuwaje wewe Yusuf kukutana na Dimoda? Tupe kidogo. Nataka kufahamu kidogo ili nisaidie kufikishia wengine ujumbe ambao wanaweza kuwa wanatusikiliza huko nyuma. Hicho ni cha kwanza. Cha second ni hiki hapa. Huyu mkataba wa wewe na Dimoda ambao mmesainia, mmesema kuna 2 years mmesainia na mkataba between wewe na wao. Yeah. Unaweza kutupatia undani zaidi ya mkataba huo tukamjua kama inawezekana? Na kama haiwezekani haina tatizo lolote. Okay. Alafu kitu kingine nilitaka kuzungumzia after hii job hii ambayo umetuonesha hapa hii video ya kwako. Yeah. Kazi zingine ambazo zitafuata baadaye zitakuwa kila day kutuita kutuonesha ama vipi? Yeah. Ni hayo tu matatizo mengine yatafuata baadaye. Okay. Ni filmeni nisijibie vizuri ya. Akiuliza kwenye kweli. Ya kwanza ameuliza kwamba nimwambie niseme project zangu ziko nazo, project zangu ziko nazo saa hizi. Ndio cha kwanza ameanza kuuliza hiyo. Vingine kama nitakisahau tuambie kukumbushe. So project ziko nazo saa hizi. Leo ni conference de presse na lancement officiel ya video Overdose, video ya kwanza ya album. Kawaida nimefanya album ya nyimbo 15. Nimetia nyimbo za mzee zilibonisha toa nyimbo 13, ni nyimbo tatu. Zingine zote ni nyimbo mpya zenye watu hawajasikia. Ya project zenye ziko, kuna project ya kufanyia nyimbo zote video. Yaani nyimbo zote hizo nyimbo 10 na juu za nyimbo 3, hizo nyimbo 3 ziko na video tayari. Ile za nyimbo zote ndio video ya kwanza, hizo nyimbo zingine tutafanyia video, ni video ya kwanza. Na maanisha yani hizo nyimbo 12 zote tutazifanyia video. Tutafanyia ma videos tuseme. Yeah. Na kuhusu promotion tutakuwa tunatoa nyimbo moja moja. Tunafanya promotion kwa nyimbo moja moja. Album itauzishwa kwenye CD na tuko tunaangalia kisigania kujitibio kwenye iTunes. Tuko na project ya ku launch album mwezi wa 12 insha Allah. Tunataka launch album na siku ya launch tafanya music live. Tafanya music live. Tajikaza kabisa juu niko msanii mwenye nakuja. Nikitaka nionyeshe watu kama naweza, siwezi nikafanya playback sawa dangani. Tajipiga juu chini nifanye live. Sijawahi kufanya live music, lakini nitafanya live music kwenye show yangu yenye itakuwa mwezi wa 12. Na sijui swali lingine uliuliza ni swali gani, nimesahau kidogo. Huko kati ya mimi na Dimoda moja kwanza niko na mahusiano mazuri na president wa Dimoda tunake Raul Mashupe yuko Japan. Na gisi nimekutanaga na Raul Mashupe, contact tokani kwa Mr. Champagne ndio mwenye alikuwa anazoeana naye. Sasa wakati mwenye Raul Mashupe alikuja, ajua alikuja hapa juu ya kuona show ya Kofi, afikia anakuja kule Japan. Nimeandika kwa muziki huyu Overdose, nikaandika kwa muziki. Nimekuwa nataka kumshukuru juu Videos nimetoaga za hapo mwanzo, alisipanaga kushenia Cameroon, amesipanaga kushenia Côte d'Ivoire, alisipanaga kushenia Congo.
na ya hizo nchi tatu. Nilikuwa naona akinitumia nisumia video anambia dogo amecheza nyimbo yako, amecheza nyimbo yako. So wakati anafika hapa nikasema kwa kumshukuru acha nimfanyizie muziki. Kwa kumshukuru acha nimfanyizie muziki, ndio nikafanyizie muziki wa Overdose. Na ukisikia hii style naimba ni style ya mpya kwangu. Nimeangalia ni muziki gani wenye unaweza kumfurahisha yeye Rau Mashupe. Ndio nikaimba hivi. Na poko swali nimesikia unauliza eti sijui poko majina yanajirudia rudilia. Ukisikia hii style ya muziki imeenda kama vile kirumba. Sasa inapendeza pakikuwa hiyo majina ndani. Inaleta utamu fulani kwa muziki. Ndio maana nimesema acha nitetie jina nyingine. Na ndio nifafanua hapa. Unaweza kusema kama uniuliza kwamba mahusiano gani niko mimi na Timodan project gani zetu nazo. Ni kwamba kama niko na project mkataba wenye huko ni wa kutoa video moja nyingine. Paka sisi tutaendea video 10 na 13. Ndio mkataba wenye tumesigina na Timoda huko. Amna. Yaani hii mwezi miaka miwili. Wewe ndio unasoka naambia tunaona huu mwaka. Kawaida hii over hii 4G, kawaida album yangu inaitwa 4G. Nita hii miaka mwaka 2018. Tutajitahidi tutoe video za nyimbo hata 8 hivi au 10. Tutaangalia kisi gani tutaendelea kuzitoa na tutaangalia kisi gani kufanya promotion. Yeah. Musi ofise ishirahamwe ilikwenda kufasha mkati ishirahamwe likomeye ishirahamwe likorea muri Afrika ika ni Burayi birumvikana cyane kandi marishimwe kuko si bya bose ariko abaririmbyi kenshi murakunda kwibagira murakunda kuduha twebwe abamenyesha makuru mukaduha imitwaro tudashobora akarorero amaradiyo 10, 15 amaradiyo 40 ariko aravuga yuko indirimbo shasha isohotse uno munsi turi mu kazi gakomeye cyane kwigisha umunyagihugu wo mu rutoki ko ashobora medirimbo yawe kuri YouTube ni bintu bishoboka kandi benshi baravuga ati turabyishimira ariko tuza kwisanga twebwe dufisa kandi kazi ko kubwira abanyagihugu ko boza kubaraba mu biteramo. Iyo video nk'umuntu avuye mu Kirundo akaza kuraba i Bujumbura ariko nyumvira ko kuri jewe nk'impanuro icyo giteramo nicyamara kuba mukagikora i Bujumbura muzi muyumvire mushireho ikindi gihuza abantu bo mu ntara hagati na cyane cyane kugira abanyagihugu cyangwa ibindi gihugu nk'uko bishobora bivuga basi barababona nibumve gusa ngo Jibogo yakoze igiterane Bujumbura hanyuma suite niboneke mu ntara hagati ariko two kwishima cyane twese ati Jibogo yakoze igiterane mu ntara Bujumbura afise n'ikindi mu ntara hagati cyo ndirimbo cyari cyumvira gusa nimba bishoboka muze mu bikore gacaga cyane mu ndoro kwegera abafana b'indirimbo zanyu murakoze. I project ze ziko ku mbere juu saizi ya tuwezi kutuwa data wala kutuwa nini juu ni mtu ingeki confidential so unaweza nikaishia hapo naweza kuwa poa zaidi yeah. Ambapo swali lingine unaweza kuuliza ingekuwa vizuri tukapokea aliyofanya kitu kama hichi ni muda mwafaka wa sisi kumuuliza maswali utakuwa umetusaidia zaidi. Yes, ilitacha na yache kitu mavutati kwa kili yote itatuchanyo ili kugira mbotusena wa sote. Jibo, tumezoea musician wakitu wakipatari nafasi ya kusaidiwa ya kupewa nguvu yeah. Wanakuwa na focus sana nje ya nchi, yani kutengeneza yeah. Soko la nje ya nchi yeah. Ningependa kufahamu kidogo kuna chochote ndani cha kuhusiana na hicho kitu nadhani shanielewa hapo yeah. Yani kutengeneza ile market ya nje kupambana na watu wa nje vile yeah. Na unasikia watu wa Jimoda hapa panaongea zaidi mm-hmm. Unaonaje ukiwachunia nafasi kutengeneza vitu vikali vya nje? Kuna kitu tunaweza kuwa hujatuambia mm. Ama kama ulikuwa hujachelewa umechelewa kutuambia, mimi napata nafasi kuuliza kuhusiana na kutengeneza hicho kitu cha nje ya nchi kazi yani yeah. Alisema albamu nzima itawekwa kwenye iTunes juu baada ya kuteka soko la Ulaya juu mtu wa Ulaya kumtumia CD inaweza kuwa vigumu zaidi. Tunaweza tukaanzia hapo kwanza ku iTunes tuangalie kisha kufungua account mu iTunes na kisha kurudisha albamu nzima. Ya, na kitu kingine, hii video mnaona hapa, haitaishia hapa. Dimoda Fashions, iko na lengo pia, kufikia kwenye Trust Africa. Yani,
tunataka jitahidi mziki ukuwa unapita kwenye playlist. Kama itakuwa hii video, itakuwa ni video nyingine itafanya. Hicho kitu chana waidia sana. Tunataka sana huko. Kwenye promotion ya. Ndio maana nawaambia tunaweza tukaanza kwenye hii video ama tunaanza kwenye video nyingine. Lakini albamu yangu nzima nimwambia nimefanya nyimbo 15. Hapata kukosa ngoma nyimbo 3 au nyimbo 4 zitachezwa kwenye playlist. Na nikizani mtu shapita kwenye trust muziki au sijui trust Africa au trust Urban, ni njia moja rahisi sana kujitambulisha nje ya nchi. Kawaida kushirikisha. Na kitu kingine ni album ya kwanza. Nimetaka nitumike hapa kwanza. Insha Allah kwenye album nyingine naweza kupenda nitumike nje ya nchi. Yeah. Kitu kingine cha ningependa ni muombe Amipro angeangalia kisingenia kuonyesha cover ya album na nyimbo moja moja zisizo kwenye album. Hapa tutakuwa swali hapo unaweza kuniuliza. Katika hiyo miziki kuna miziki ambayo niweza kushirikisha baadhi ya wasanii wa hapa nchini Burundi wakiwemo wakina DJ Pro, wakina KJ, wakina PB, Flo pamoja na Mr. Champagne na wengineo. Asante. Na title ya album inaitwa Fuji. Ndio kufumbia na hiyo. Maana kila kitu kina maana yake. Sasa tukwambia wananchi atume yake inaitwa 4G. Watatuliza visiburiki. Tutaanza kutoka na macho hapo. Quality ya muziki nimetengeneza. Sijui kama hii overdose mmeshaisikia na mmeshaiona. Yaani kila muziki tumejitahidi kutia vitu vyenye vinahitajika. Kama tayuza ndani gita unatia gita. Mota tia bezi ya nje unatia bezi ya nje. So 4G ni kumaanisha kwamba ni muziki yenye kuna quality nzuri sana. Nizani wao wanatumishaga simu zile zina 4G wanaelewa kitu gani cha ninachokisema. Asante sana. Mgeni ambaye alitoka kwenye nchi ya DRC iko hapa anaitwa Frank Isa Hosignol. Tunaweza tukampa neno ili atuambie kwa nini aliweza kuja kumsupport Jibo. Anaweza katuambia mengi. Karibu sana Frank Isa Hosignol. Ndugu mjambo. Kiswahili yangu haiko nzuri sana kabisa. Lakini na chika za kaza ku on peut même parler en français, il y a pas de quoi. Merci beaucoup. OK. Alors moi je suis Frank Isa, le Hosignol du monde artiste. Je suis congolais. Je vis à Bukavu. Je suis président d'un orchestre atomique Bénin qui est déjà passé par ici et au Burundi une ou deux fois. Je suis venu soutenir ces jeunes artistes. Il s'est fait que moi et lui avons un même manager. Et quand j'ai entendu ce qu'il fait, moi aussi j'ai aimé. Et il m'a envoyé une invitation. Je suis venu au Burundi. J'habite ici, dans ces luxueux hôtels. Et j'aimerais vraiment que, d'abord, que vous l'œuvre. Alors, je demanderai à tout le public et la presse qui se trouve ici en ce moment de soutenir cet artiste, parce que grâce à lui aussi, il s'est fait que j'ai rencontré d'autres artistes du Burundi. Et il faut toujours qu'il y ait... J'ai remarqué qu'il y a de l'amour entre les artistes. Et ça, c'est une bonne chose, vraiment une très bonne chose. Et chanter avec un artiste d'ici, ou l'inviter aussi chez moi pour qu'il vienne jouer, comme il a déjà, il aime faire maintenant du live,
Moi, je fais du live. Je suis champion du Congo, du grand concours RTL 13 Music Star. J'ai été jusqu'au Nigeria pour représenter la République démocratique de la Zambie qui a été championne et qui est partie aux États-Unis pour continuer avec mademoiselle Kerilson. Mais moi, je me suis juste contenté de ma place de numéro 1 congolais, RTL 13 Music Star. Je suis très honoré pour cette invitation, monsieur Jibo. Je remercie beaucoup aussi Dimonda Fashion pour cette idée de vouloir aider les artistes au niveau du Burundi et pourquoi pas chez nous aussi au niveau du Congo, parce que c'est une boutique d'habillement qui veut ouvrir ici à Bujumbura, qui a déjà ouvert au niveau de la province du Katanga, pour ceux-là qui connaissent le Congo, à Lubumbashi, et bientôt à Goma, à Bukavu et à Kinshasa. J'espère que je vais, je vais devoir rencontrer d'autres artistes et échanger, voilà. Et j'aurais bien voulu que cette collaboration puisse durer. Merci encore une fois à la presse, merci à tout le monde, les artistes et les amis. Voilà. Merci beaucoup, monsieur le président. Vous connaissez au moins d'autres artistes de Burundi? Oui. Je connais Lolilo, j'ai déjà joué avec lui à Bukavu. Je connais Fizo. Il est là. Il est là. Oui. Ah ouais, j'aimerais le rencontrer. J'ai déjà joué avec lui aussi, même scène à Ovira. C'était une production d'une ONG. Je viens de connaître Champagne. Je viens bien connaître Champagne et voilà, de surcroît Jibo, et j'aimerais bien connaître encore tant d'autres, surtout les dames. Je sais qu'il y a des jolies dames ici qui chantent merveilleusement bien. J'ai moi-même entendu quelques titres où les dames chantent et ça m'a beaucoup plu. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Merci à l'Ukraine, Issa, le Monseigneur, le Hachébouna, à l'Ambassade en Milan, le Mopovados, Koko, Nimbabaja, Nagoshi, Pirajibo, Noko, Mifuza, Yoko, et tout le monde, à chaque fois, il y a un rapport. Mumeoua, la Mkazika, la Kéo, Noma, la Kéo. Pia, ici, naona, Aina Mana, ta Kouaki, Kouliza, Jibo, mais tu m'y as fait sangar, et tu sais, mais Aina Mana. Sababu video yenyewe inaonesha kama ni dola ndo zimetumia hapo. Ya, hizo place mimi nazijua. Tuishawahi kwenda kuomba location, wanaomba pesa, wanakwambia ni kulipia. Wamoja tumeshindwa tukaenda, tukajikumbuka tukaenda. So, big up sana pia management ni kuisupport. Ingekuwa peke yako ungefanya vyovyote. Si ndio? Yaani hiyo ni video poa sana, na uchungu niko nao ikiishia Bwiza na Buyenzi naweza nikakasirika sana, sababu naona wasanii hapa jirani wanachezea trace muziki sana, sijui si tunakosa nini na quality ni hizi hizi zetu kwa tunaona. Landry Big sana, sikuwa nategemea kama unaweza kufanya video kama hii. Yeah. Sina mambo ya kusema, acha wengine waseme. I'm going to go to the house. Mmemchagua Jibo, mimi nataka mwingine mwaka na mimi nikoe. Sawa. Najiombea Jibo tukoe wawili. Na namba na Jibo. Hizo ashaanza kuguna. Naomba kiraka. Kweli video nzuri sana. Video nyimbo ni nzuri. Jutu mwanamke akoonekane. Lakini mara mingi vinafika. Lakini nakupongeza leo kwa hiyo. Nashukuru. Thank you.
Nimependa, nimefurahia kutokana na quality hadi nimepangiliaje na kitu. Tumeongea mengi sana hapa lakini tumesahau kitu kimoja. Tunaendelea kila siku kwamba wasanii tunataka promotion kupitia watangazaji na kitu kama hicho. Alafu tunasahau kwamba kuna kitu kingine ambacho tukifanya tukitegemea sana kupitia wasanii sisi kwa sisi. Uwezo kwa promotion. Na wanajua vitu vingi kuliko tawe. Unaweza kumfuata mtu wa kushinda au kumomba msaidizi akusaidie. Kuna watu wazima hapo wana connection, kuna watu wameshaenda nje, kuna watu wanafanya video nje. Umeona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni vizuri zaidi kuwasogelea pia au kuwaomba pia wao kwa kuweza kukusaidia. Sio demoda fashion yenyewe pekee inaweza kukusaidia. Hata watu wengine wasanii wenzako rafiki zako wanaweza kukusaidia. Umeona? Sio kwa hiyo mshauri naweza nikatoa kwamba wasogelee pia wasanii wenzako wao ushauri. Kitu kama hicho shukrani. Video ni nzuri sana Jibo. Kisha cha kwanza acha nikupongeze kwa kufanya vizuri sana. Hiyo vest ile ni epasuka. Kitu kingine ningependa niseme, unajua muziki kitu cha kwanza lazima tupendane. Kitu cha pili tujue tunafanya nini, tunataka nini, tunataka tuende wapi, tufike wapi. Jibo anatoa video yake mpya hiyo nzuri sana. Lakini inabidi wamsupport. Unajua muziki mara nyingi sana nakuwa niko na remark. Sana mtu kifanya kitu kizuri unaona ukipongeza na kwa ni vigumu. Lakini kwa kuponda unakuta njo kuna kwa watu wengi ni wa kwanza kuponda. Hii video ya Jibo ni nzuri sana, kama kisi mnasema nyote kwa video ni nzuri. Lazima tuisupporti. Yeah, tuisupporti na tuipati nafasi yake. Haleluya. Amen. Tiene Boshimana, Chanya, MT number one, number one user, Simonisha Kawaki. I'm a son of the previous, the one who I am. Before Jim of why you say, this is a forging. I'm a kid in a show. If you call about readings, number journalist, to get a case up, we know too much of a quorum. For call grabs a musical Burundi, more East Africa. When a couple would have called, we could have gone where I channeled, rukundo dushiramo mu kugeza ibikorwa byacu kuri bantu bari yanyerewe. So ikintu je nasaba ni uko maze kubona abarinzi benshi b'Abarundi dukoresha ingufu nyinshi mu bikorwa nk'ibi, mugabo umusaruro ukaba muto cyane kandi ukaraba ibintu uba wakoze ugasanga bibuze no benefit, bica bikuba bikubwira dekoraje. Ni hamwe cy'usanga umuririmbyi abarinzi benshi barigeze kuba bafise ingufu mu kazi bakora, nyuma bagaca basubira inyuma bivanye n'uko none zote. Hama rero nje kintu nsaba abaririmbyi ni uko twongera urukundo. So nk'umuririmbyi asohoye indirimbo nk'iyi, urabona ko nk'indirimbo nk'iyi ni indirimbo nziza, indirimbo isukuye, indirimbo uwo ari we wese bafise aba ashobora gusheringa n'abandi bantu atakintu na kimwe yinona. So ikintu je nasaba abarinzi bo mu Burundi, je nsanzwe nkora umuziki w'u Burundi ariko sinawukorera mu Burundi cyane, nsaba abarinzi bo mu Burundi yuko bagira urukundo sana. Kuko uravye n'ibindi bihugu nka Tanzania cyangwa u Rwanda, usanga iyo umuririmbyi asohoye indirimbo abantu ba mbere batangura kwisheringa n'abarinzi bagenzi biwe. Ariko uravye mu Burundi iyo umuririmbyi asohoye indirimbo abantu ba mbere batangura kwiponda n'abarinzi bagenzi biwe. So icyo ni ikintu dukwiye kwiga kubwira, turabe yuko natwe tuko tuzindara ku by'u Burundi
muri diaspora wabone ibikorwa by'abarundi no muri igihugu murakoze. Nashukuru media wote wako hapa kwa kutusapoti kwa hii kazi tunayofanya kwa siku ya leo. Nashukuru na wasanii wako hapa wametika invitation zetu. Mmoja wako na kizani. Na mimi kama representant wa Kimonda hapa Bujumbura, ni kwa shukrani zangu kwa nyinyi wote mko hapa kwa muda kama na huyu na saa kama na huyu. Na ni kwanza kuongeza neno moja tu. Nikuenda kumilia media, media yungi tusaidia sana kwa juu wenyewe njua kisi ya kupandisha msani media yungi tusishikamana nayo kwa bega kwa bega ni lazima na wasani watatuka na watu wa Amerika hata siku moja hata siku moja sijasikiaga lakini hapa kwetu tunapiga mziki wa inji sana kusinga mziki wa kwetu tunaomba media yungi tusaidia na sisi kututula tu wa wasani wetu na wawezi kwenye asante tena wenye wamefika tajikaza ni sili juu nasikia nitoe machozi kwenye kabisa online tajikaza ni sili. Asante sana kwa watu wamefika, kwa journalist tunaona hapa kwa timu za Rema, radio RFM, Rema TV, na Buja FM pia iko hapa. Nashukuru sana RTB pia waliweza kufika pako majournalisti zilifika hapa Yaga na Akeza Planet Igihe na nyo iliweza kufika hapa. Nashukuru wa mipro na wasanii wote naona kwenye nimeupatia invitation kwa kawaida wamefika na nashukuru pia Radio Kiltir, sorry naona wajumasiwa Radio Kiltir, nashukuru sana. Asante sana kwa wasanii, asante sana kwa Miro Team, asante sana kwa MT number 1 naona Mausen. Asante sana kwa Mr. Champagne, asante sana kwa Frank Isa Leo Senior, nashukuru sana. Namshukuru sana Hebi Famba, namshukuru sana Big Fizzo amefika na Natasha la namba la bamba Natasha no. Amefika hapa sasa. Nashukuru sana kwa dada yangu mwenye yuko hapa Bintu, nashukuru sana. Asante sana kwa watu wamenisaidia Landry sana, Landry nashukuru sana bro. Sijui niseme nini. Ya tumepita pita mvitu vyote nikizani kiufupi ni receipt. Ya tumeresit. Na nataka sema asante pia kwa Pitchen Revolution wametengeneza hii nyimbo na wamefanya nyimbo zangu zote 13 namshukuru. Na namshukuru pia mwanamke ameimba huko ndani na nani Queen B amekuwa represent na mdogo wake Grace alifika. Nashukuru sana. Sijui niwaambie nini. Asante sana kwa platform show. Naona iko hapa inafanya kazi vizuri sana. Na DJ Bro, sijui niseme nini bro, thanks, nashukuru sana. Asante sana, ila kabla ya kumaliza, dadake ya Jibo alikuwa na swali, alikuwa na kitu ambacho tutakusema, alafu tumalize. Mimi ndio dadake ya Jibo. Nimefurahi sana kuona mambo yenye mtoto mamangu anafanya. Kwa kweli felicitations sana na uzidi kuendelea, ubarikiwe sana. Amen. Asante sana, tunashukuru nyote ambao waliko wote ambao mliweza kufika kwenye siku ya leo. Kuna CD hapa zitaweza kutolewa kwa mwandishi wa habari mmoja mmoja. Kitu ambacho tunaomba ni promotion, tunahitaji promotion kutoka kwenu. Tunawaheshimia sana, tunajua kwamba na uwezo wa kupandisha kitu na kukishusha. Kwa hiyo kwamba kama tuliwaita leo ni kwamba tunahitaji promotion kutoka kwenu na I hope tutapata promotion kutoka kwenu. Asante sana kwa kuweza kufika, ila kabla ya kwenda manyumbani
ningekuwa vizuri sana tukachangia na waandishi wa habari, waimbaji pamoja na waliko wote, tutangie tuweze kuongea mawili matatu. Asante sana, Mungu awabariki.
jungle.